Roshine nwa thaigene na nuthu, nireikari ya mweno wa Katuro Road Buruburu Phase 5 mokelire na Kimako, dhudho wa mudurumi omwe wa ukuru wa miakami rogo etatune etandatu, ukuru wa here ire gari nino mudhemba wa Subaru Impreza KBY 779M. Nage kila mkode uhoroyo DCI wa Buruburu Aden Guyo, ugete ate gwekinya gukunira makorire mudurumi oyo ahirire gari nino akiuga ati uthuthuria makiria ni kwabikwo niguo kiria gicungireirie mutino oyo kimenyekane. Na leo asubuhi kama saa 2 na nusu tuliweza kupata habari ya kwamba Buruburu Phase 5 Katulo Road Mai Mahiu Court kuna gari ambalo liliweza kupata moto, na ndani ya hiyo gari kulikuwa na mtu ambaye alichomeka mpaka akafa. Tumeweza kuita wapelelezi wetu ambaye tuliweza kuchukua samples kutoka kwa hiyo gari ndio tuweza kujua kiini ama chanzo cha hiyo moto, tujue kama kilisababishwa na mtu ama ilikuwa kwa ajali. Kwa sasa tunaweza sema kwamba tunaendelea na uchunguzi. Na oho ni ogereire na kunga ati garishi ya kuhori ya mwakio rodomwe na ikari ya goko. Niyo mataithire ili ya kuhori ya mwakio shio na oho wakiugate mudurumi oyu ni ya menyekanire. Na majirani waliweza kuja na ndio walisaidia mpaka huo moto ukazimika pamoja na firefighters kutoka Nairobi City County. Ziliweza kukuja firefighters mbili na ndio ziliweza kusaidia na ikachome, ikaweza kuzimwa hilo moto. Mtu mwenyewe alichomeka lakini anajulikana ni nani, lakini kwa sasa sio mzuri kutambua jina lake. Mutiga ire no rio raikana gogo kuharari na mutumia na shiana igire na guwa mwere wake wege tonyo baini ya kuigaku ya Nairobi. Na huyu mtu mwenye ambaye anaishi nyumba ambaye iko hapo karibu na mke wake na watoto wawili. Mtoto mmoja ako na miaka 3 na mwingine ako na mwaka mmoja, ambaye alichomeka kabisa na hangeweza kutambulika. Shiuria nyige shiuria mudurumio ahereire gari nino ithiete na mbere na kwiyurio ni aikari ya guku no thuthuria makiria no abiketwo niguo kiria gicungireirie gikuo giake kimenyekane. Ngiribotera Kameme TV ndi mwena wa Buruburu County ya Nairobi, njitagwo Jerry wa Waboi.